Namba hapo nikusomea unaandika 06 72 933 700. Haya, muone sasa dada, hiyo ndo namba ya mine. Umesikia ya nani? Ya mine. Sasa kabla sijakupa simu kupiga, lazima nikuoneshe uhalisia wa mimi na kwa nini naitwa Mr. Mnara. Lazima unipe vitu. Sikia nikwambie dada, wewe maana Mr. Mnara wewe? Mr. Mnara natoa mnara. Wewe vipi? Hapo tu hapo. Kidogo. Wewe ishi hapo hapo. Yaani mimi kuja kunanilia kwa sana rafiki yangu na. Sasa dada ngoja. Wewe nifute kwanza, unajua nataka kunichanganya. Nataka kunichanganya kwanza nifute. Futa. Twende nipe utaki acha. Na namba yenyewe shakalili. Ah. Wewe nani unajifanya Mswahili kumbe unajikuta mjanja sio? Sema mimi ni Mr. Mnara. Na hii kazi naacha kuanzia leo.